Natakikano Hussein Obama. Kiangalia kitambulisho yangu Hussein Obama Nyango. Mimi ndiye nimesalia wakati Hussein amekufa. Mimi ndio kitenda mimba wakina Sara, mimi ndiye nimebaki. Kweli ya Nyarima. Kweli ya Nyarimba. Kweli ya timu ya Nyarworwa. Kweli ya yua kama kaka Nyarworwa. Jana ndiye ya timu ya Nyarima. Wewe ndio utama Nyarworwa. Kauna polisi uliona kaka Nyarima. Kweli ya timu ya Nyarworwa. Kweli ya Nyarima. Kweli timu ya Nyarima. Picha, picha.